Bwana asifiwe sana. Karibu tena wakati mwingine ambapo Mungu ametupatia kuweza kutiana moyo na kuweza kuinuana katika neno kupitia katika neno la Mungu. Kwa majina ni Gitao Harold, captain na hudumu katika jeshi la wokovu Harrisonburg, Virginia. Karibu tena, na kuna wimbo ambao tumekuwa tukiimba tukiwa tukikuwa, na wimbo ambao unaenda kusema akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Na mara nyingi Bwana anatuita, lakini tunakutikana katika kazi ambazo pengine hazimfurahishi Bwana na hazimvutii Bwana katika maisha yetu. Nataka kusoma maandiko katika kitabu kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa tatu kuanzia mstari wa kwanza. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Jethro mkwewe kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Bwana alibariki andiko lake. Tunachipewa changamoto leo. Tunamwona Musa akiweza kwenda kuchunga kondoo na mifugo ya mkwewe. Maandiko yanasema kwamba alienda kuchunga upande ule mwingine wa jangwa. Musa angeweza kukaa tu pale nyumbani, pengine akapeleka mifugo tu pale karibu na nyumbani, lakini alipeleka mbali. Na pengine jambo la kuwaza ni kwa nini alipeleka mbali. Maono na makusudio ya Musa pengine ilikuwa ni kuweza kulisha wale kondoo, kuwapatia chakula, kuwapatia pengine maji, pengine chakula kwa wingi. Ndipo alienda kutoka hata karibu na nyumbani kwenda kutafuta chakula. Na alipofika kule mbali, akaona kile kitendo cha moto ambao unawaka na mti hauteketei. Biblia inasema alipogeuka kwenda kuangalia, maandiko yanasema Mungu alipomuona amegeuka akamuita. Akiniita Yesu, akiniita Bwana, nitaitika kufanya kazi yake. Akiniita Bwana, nitaweza kufanya kazi yake. Musa alikuwa na kuchunga kondoo. Mimi na wewe tunafanya nini? Wakati mwingi Bwana anatuita, lakini hiyo sauti hatuipati. Tuko katika shughuli zetu na mipangilio yetu, na tunakosa sauti ya Bwana. Alikuwa analisha kondoo. Nataka kumalizia na Yohana mlango wa 21 kuanzia mstari wa 15. Yesu alipomaliza kula, Biblia inasema ya kwamba alimwita Yohana, Peter, mwana wa Yohana, je, wanipenda? Lisha kondoo zangu. Je, mara ya pili akamuuliza, je, wanipenda? Chunga kondoo zangu. Mara ya tatu alipomuuliza, Petero akahuzunika. Pengine uko katika shughuli mingi ambazo umekosa sauti ya kusikia sauti ya Bwana. Ni wakati ambapo inakwambia na kuweza kutia moyo, kuweza kutulia, kufanya jambo ambalo litamwalika Mungu, litaweza kuvutia uwepo wa Mungu kwako. Ndipo sasa akaweza kutumia na kuweza kulisha kondoo zake. Bwana anatuita. Bwana anatuhitaji katika kizizi lake tuweze kuchunga na kuweza kulisha kondoo zake. Bwana akubariki, na naomba kwamba kuweza kuinuliwa na ubarikiwe. Wacha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kuinua na kuabudu Bwana. Mara nyingi umetuita, na katika mara nyingi Bwana tumekosa kusikia sauti yako kwa sababu tumejiingiza katika mambo mengi na shughuli nyingi. Lakini Bwana, hebu tusaidie katika kutenda kazi katika shamba lako, ndiposa ukainuliwe na tuweze kuvuta watu kwako wewe mwenyewe. Pokea sifa na utukufu Bwana. Naomba kila mmoja anayesikia sauti hii, Bwana ukawabariki, ukawainue, ukawajaze, ukawaponye, na baba zaidi yote Bwana kututayarisha kwa ajili ya kuja kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo la Mwokozi kisha mwombezi wetu. Amen. Barikiwa.